kweli kuna sababu ya kuita Kashagwa umbwa? Na saa hizo unaona, saa zile baba alikuwa naongea ati Kashagwa, niliambia William Samuel Ruto ashike umbwa yake. Wakikui wana hanya hii. Tangu lini tumesha sikia mtu, yani Wakikui sijui tumeelekea upande gani, na kwa unyenyekevu tu. Saa zile Kashagu anaitwa umbwa, wakina Wairia na Madha Wangari Karua wanacheka nge. Sabina Chege anaitwa kahaba, Madha Wangari na Kioni na wanacheka tu, hata wahisi kama ni kitu wanaambiwa. Tutolewe mjumbe mmoja wa hizo kabila ya Ruo, Kisii, ambao wanatukana kiongozi wao hadharani. Tutolewe mmoja. Kikuyu tuna macho lakini hatuna. Hakuna sababu yoyote ya kufurahia matusi. Hakuna sababu ya ligi jii kuitwa umbwa. Mwangi wa Ilia akiwa hapo, Madha Wangari na pia Kioni na pia Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna sababu ya kufurahia. Hakuna. Tufungukeni macho, tujue lugha ya mama hakuna wakati itatoka kwetu sisi wa Kikuyu. Lakini mimi na defend, hata kama Raila Amolo Odinga ni wewe ulishinda, hauna sababu yoyote ya kutukana Mkikuyu, Kituzi, Kashagwa. Umetuzi Madha Wangari Karua lakini haoni. Unatuzi mtu anaitwa Wairia haoni. Uita Kashagwa takataka, shwari ni kukosea wa Kikuyu ama watu wa Mlima Kenya heshima. Madha Karua nenesha, na sijui Madha Karua anafuata nini. Hata MCA hata mmoja hakupata, sijui hata hakukuchagua wewe Raila. Na saa hizo watu wakitukanana hapo anakuangalia anacheka nini? Peeni wa Kikuyu heshima.